Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, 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 imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara. Naam, tupo Tanganyika Packers ambapo shirika la nyumba la taifa linatekeleza mradi wa Samia Housing Scheme, mradi wa magorofa 10 ambayo utaenda kuziweka kwa pamoja kaya 560. Serikali imekuwa ikisisitiza kwamba miradi inayotekelezwa na mashirika yake, taasisi zake ama wakala wake iweze kutoa faida kwa Watanzania wa kada mbalimbali. Lakini leo nataka nijikite tu kwa wataalamu ambao wananufaika na mradi huu. Watataja majina yao na ni nini kile ambacho wao wananufaika katika taaluma yao. Kabla ya hapa nilikuwa nafanya mradi wa barabara, lakini nimepata nafasi ya kuja kufanya mradi wa majengo makubwa kama huu. Ninapata experience ya kujua procedure mbalimbali za ujenzi wa majengo, especially haya makubwa, materials zinazotumika na materials ambazo zinafaa kutengeneza majengo yanayoweza kuhimili shughuli ambazo zitafanyika sehemu kama hizi. Kwa mfano, mradi huu ni mradi wa makazi. Vile vile napata ujuzi wa kujua mambo ya quality assurance. Mfano, tuna test material hapa, tuna kabla ya kuendelea na procedure nyingine lazima tutamtafuta mhandisi mshauri kwa ajili ya kutuelekeza ama kutukosoa ama kuhakikisha kile kinachoenda ni vile ambavyo inatakiwa kuwa. Kwa hiyo kiukweli napata experience ambayo naamini itakuja kunisaidia hapo mbeleni na nitazidi kuwa imara katika kariera yangu ya uhandisi. Kama nilivyosema, nimetoka kwenye barabara, sasa hivi niko kwenye majengo. Nategemea itakuwa ni sehemu nzuri ya nifanye nionekane nafaa katika miradi mingine ambayo huu ni mradi wa mfano kwa hii Samia Housing Scheme. Ni afisa usalama katika mradi huu wa Samia Housing Scheme wa hapa Kawe, na nimekuja hapa kama msimamizi mkuu kutoka katika jengo lingine la National House tukiwa pale Muhimbili ghorofa 5. Lakini kupitia mradi huu nimeweza kuwa pata experience kubwa kama afisa usalama katika ya kazi yangu, kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanakuja katika mradi huu wakiwa katika afya njema na wanaondoka nyumbani wakiwa na afya njema bila kupata matatizo yoyote. Kupitia mradi huu mimi kama afisa salama nimepata uzoefu mkubwa wa kuongoza watu ambao site mradi huu unaingiza sio chini ya watu 400 kwa siku. Kwa hiyo imeniongezea CV. Pia mradi huu umenisaidia kuongeza kipato cha kwangu binafsi, familia yangu, katika kuongezea kariera yangu kama afisa usalama. Nashukuru shirika la nyumba kwa kuanzisha mradi wa Samia Housing Scheme. Mimi binafsi nanufaika na huu mradi kwa mambo makuu matatu. Moja, kuna watu wako nyuma yangu wanategemea kipato ninachokipata hapa. Lakini la pili, familia yangu binafsi nayo inaneemeka kwa sababu ya mshahara nao upata hapa. Lakini la tatu, na mambo mengine ambayo nafanya kupitia mshahara huu na upata. Kwa hiyo binafsi mimi nalishukuru shirika la nyumba la taifa kwa sababu imeleta mradi mkubwa hapa Kawe. Mimi ni miongoni mwa watu takriban 350 au 400 tunanufaika na huu mradi. Sina kingine sana cha kusema zaidi, nalishukuru shirika la nyumba la taifa liendelee kutupa miradi maeneo mbalimbali ikiwemo Dodoma, Tanga, Mbeya, yale majiji yote makubwa waweze kujenga nyumba za namna hii. Asante sana. Ni mhandisi wa ujenzi, ndio kariera yangu. Niko hapa kama mhandisi mmoja wapo wa wahandisi ambao tumejumuika katika ujenzi wa Samia Housing Scheme Kawe kwa ajili ya kukamilisha project ya ujenzi. Na katika project hii ninanufaika kwa vitu vingi. Moja, ninaweza kuimarisha CV yangu pale ninapokuwa nikienda kwa ajili ya kutafuta kazi hata kwa mabosi wengine. Inanipa benefit kubwa ambao uwanja huo utanisaidia mimi niweze kupata ajira nyingine kirahisi
na pia na uwezo napata experience zaidi ya kukutana na watu wengi ambao wana naweza kuamudu katika kuorganize site na vitu kama hivyo. Mbali zaidi napata benefit ya kuweza kupata kipato ambacho kinatunza familia na maisha mengine yanaendelea. NHC tunajenga taifa letu.